Mtazamaji, alikuwa mtangazaji maarufu Leonard Mambo Mbotela hatimaye ameruhusiwa kutoka hospitalini na kwenda nyumbani baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumlipia bili ya matibabu. Na Mbotela alikuwa amelazwa hospitalini kwa siku 17 huku bili ya matibabu ikizidi shilingi milioni 1. Mbotela na familia yake wamemshukuru rais pamoja na Wakenya kwa kumchangia pamoja mbali na kumwombea. Na sikuamini kabisa leo nilipoambiwa naenda nyumbani. Sikuamini kabisa. Ni kama muujiza ulifanyika. Manake wafanyi kazi kutoka pale State House walikuja na wakasema ya kwamba lazima leo niende nyumbani baada ya kushauriana na wakubwa hapo na rais Kenyatta. Ikasemekana lazima bwana aende nyumbani. Ni mzee wa zamani, mtangazaji wa zamani, hawezi kusumbuka namna hii. Niliposikia tangazo hilo nilimshukuru Mungu sana, nikasema haleluya. Hapo nikamwona mwanangu akishughulika Jimmy.